nimezota, nimekosa, mpaka mpaka nimekopa, nimeamini. Lazima huyu ni Joshua bana. Kuja hajai nunua sukari. Anakuja kuniomba sukari asubuhi hivi. Anakuja kuniamsha. Inayo. Ai, mtu anaweza fikiria anakuwa ananyonga bana. Ai, hii ni sawa. Tilikuwa najinyonga. Acha nifunge. Ai. Nikakwambia karibu lakini madhara uko nayo. Umekuja ndani na viatu. Bwana umezao nyumba hizi manyumba za nani? Yaani unadharau kiatu yangu bwana. Uone hiki kiatu ni mzuri sana. Ati nyumba ni yako. Kiatu si ya pesa kidogo. Hivi hiki kiatu ni umesahau aje? 20,000. Hiki kiatu ni 20,000. Usiniulize. Ulijenga hizi rentals zote na ni zako, si ndio? Kabisa. Ishi zote basi ndo tuone. Ishi zote ndo tuone. Na unajua kuongea vibaya. Sasa nimekuja na mambo na rent bwana. Wewe umekaa sana 10 days na hujalipa. Mambo na zidisha mambo 10 days rent. Maneno unaongea ni machafu, ni takataka kabisa. Fanyaje? Takataka kabisa, machafu. Toka kwa bedi yangu, kalia huko, kalia bwana. Unataka nikalie kitu hii, kitu itapasuka. Mimi ni 80 kilos. Wewe kaa bwana, wewe kaa chini tuseme mambo. Mambo ni gani wewe? Unataka machozi yangu kuponi. Hii kitu itapasua. Hii kitu itapasua. Wewe kaa chini. Mimi kuja kwa bwana kalia machozi yako. Kaa chini. Sasa unafukuza mdosi kwa wewe, kalia huko. Mwezi fanya machozi yangu ikonde na unakuja kunidai. Acha tu nihurumie, sitakaa sana. Umesema ni 80 kilos my friend. Ikifika itapasuka. Mambo karibu. Nilikwambia kitu itapasuka. Simama tu hapo, simama tu hapo. Nimekwambia aje? Mimi nataka rent bwana. Wewe ni parent. Mambo na rent nyamaza kabisa. Hata umeni ukuja ukanikatishia usingizi. Nikuuliza aje? Uko na magari, si ndio? Ehe. Uko na magari? Ehe. Nani anafunguanga gate? Fununu zinasema ni wewe. Okay. Nani anawashanga cho? Fununu pia zinasema ni wewe. Hii nyumba ukikujanga umekosa kukunywa chai hata moja. Wewe acha bwana, hiyo chai ni ukiku yaani ruri kuto kwa masini. Hiyo chai true strong, ni kama strong tea. Wewe acha zako bwana. Lakini sina kupeanga nguvu. Hakuna nguvu inanipeanga. Wenye tu ina anidanganyani kama niko na nguvu lakini sina. Usiku tena nani anafunganga gate? Fununu pia zinasema ni wewe. Ni mimi ndio. Kila kitu ni fununu. Ai, nasikia fununu ndio mzuri sana. Si mzuri. Mimi nimekuja mambo na rent. Wewe unanichapia story unaruka mambo na rent, ndio? Acha kuruka mambo na rent. Nataka rent. Nashukuru Mungu umekuja. Siku ambayo ni poa. Hata jana ndo nilikuwa napata mshahara lakini hiyo token inanisumbuanga asubuhi hadi usiku. Inalianga hapo nje. Umewahi kuambia hao watu wako ambao umeweka hapa walipe hiyo token ndo isinipigie kelele? Sogeana mfunga. Mfunga hizo tokens. Sogeana mfunga ama ulale inside and more. Yaani noise pollutions. Uweze nisumbua hivyo na unataka. Ungeenda kuambia wenye wajalipa walipe. Mimi kazi yangu nataka tu. So Taylor, Mr. Taylor. Mimi ndo landlord, niende niwaambie watu huko wafanye walipe token, walipe rent, Unataka kuniongezea kazi? Lakini tukifanya hesabu vizuri, mimi ndo nafunga anga gate, mimi ndo nafunga, Chai umekunywa mara ngapi? Hizo viunganisha hata hivi tuseme ni sijakunywa chai, ni zero. Ni maji unanipeanga nikunywe. Ni maji ndio. Ni hata ni kama aina kama maziwa. Na hata hii plot. Maziwa. Lakini ni kama aina maziwa. Hii plot. Kama unafanyia recycling.
Kama unafanyia recycle ni chai poa. Hii plot iko na maji. Sio maji na endanga hadi kwa mto. Nguvu ya kwenda kwa maji iko. Maji iko. Labda wewe unaotanga ukiendea maji. Na unajua ile punda yangu moja, eh? Ile rogwa, na ule mkamba alikuwa na yuko. Sasa naingaanga na mbunge yangu. Sasa umeanza kunielezea shida zako. Wewe mimi nataka na. Hizo vitu zote tukifanya hesabu sahihi hapa. Eh? Unajua nakudai. Unajua sitaki kuenda kwa report. Hii maneno ikuwe mingi. Wea tu. Fanya aje. Wazi ya kesho. Kuja uishi nyumba ingine tena. Pamoja na ile ingine unaishi huko. Wewe kuwa four spirits uishi kwa ile nyumba ingine huko na hii tena. Na kuondokea kesho. Toka, mimi nataka kulala. Toka. Hey, dema ngoro hiyo. Ay, ngobribi. Ay. Bana hata kufunga mlango bana wewe. Wewe lipa stima bana. Lipa stima. Hiyo token inanipiga kelele bana wewe. Osa. Nimesota. Nimekosa mpaka nimekosa.